William Samuel Ruto, wacha nikwambie, mapenzi hatutaki, mapenzi pelekea bibi yako. Ambia William Samuel, mapenzi yapelekea nani? Sisi watu ya Narok tuko na Mwenyezi Mungu ambaye yako juu. Anatuchunga na anatupenda. Juzi bibi yako alikuwa anaombaomba makanisani mpaka anapiga magoti. Hata Mwenyezi Mungu amrehemu. Akiomba leo, kesho unafanya dhambi nyingine. Akiomba kesho, kesho unafanya dhambi nyingine. Kwa nini unafanyika kazi ngumu bibi yako? Kwa nini hata wewe uzurumie bibi yako? Anakuombea kila siku. Hata mpaka mimi mwenyewe nahurumia yeye, sijui hata taambia yeye. Nilikuwa nimeandikia yeye message ratio. Hii bwana yako hii, tafadhali wachane na yeye mpaka kura iishe ndio mrudiane. Hii atakupeleka motoni. Naona pia sisi ati Raila akichukua atatoa sisi nao. Wacha nikuambia my brother. Baba yangu alizaliwa Narok. Babu yangu alikuwa Narok 1889. Mimi Ngong nilizaliwa Narok. Wakati hujamaliza hata kunyonya mama yako. Wanaambia mimi ati uko Narok kwa sababu mimi ama wewe. Mimi nilisema wewe ndugu yangu tuko Narok kwa sababu yake Mwenyezi Mungu peke yake. Hatuko Narok kwa sababu ya Raila ama kwa sababu yako, tuko Narok kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wacha kuchochea watu na kuambia ati nyinyi mkipigia Raila Amolo Odinga mtatolewa Narok. We are there to stay. Na hata tukikufa Narok, tutazikwa Narok, na siku ya kufufuka tutafufukia Narok. Tunaenda stay. Hatuwezi kuja kufufukia Endore. Tutafufukia Narok na kwenda stay. Kwa sababu ya ni deputy president ati amefika, ambia yeye aulize mtu ambaye anaitwa Kalonzo Musyoka who was the vice president. Saa hii anaona kiti kwa kio. Ambia yeye aulize mtu ambaye anaitwa Musalia Mudavadi ambaye alikuwa vice president. Saa hii anaona kiti kwa side mirror. Ambia yeye aulize mtu ambaye anaitwa Mudi Awori. Saa hii anaona kiti kwa TV. Hata William Samoe Ruto 2022 utakuwa unaona president kwa kio, kwa TV, na utakuwa unasikia kwa radio tu.